You know what the program is, right? Naomba niwape nafasi ya dakika chache angalau watoe salamu zao. Kwa hivyo naomba nianze na Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, ili aje kutusalimia. Karibu. Nataka kutoa hongera kwa Wazanzibar kwanza kufanya mapinduzi hapa miaka 60. Hayo mapinduzi yaleta serikali
ya aina tofauti na zile nyingine ya hizibu. Kulikuwa serikali ya hizibu hapa. Nyinyi vijana hamjui hizibu labda. Lakini mimi najua nilikuwepo. Mnachoita historia, mimi naita current affairs. Nilikuwa naona. Hii serikali ya mzee Karume ilikuja na fikra ambazo zilikuwa ziko karibu na zetu. Baadaye kidogo alikubaliana na Mwalimu Nyerere kufanya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hayo makubaliano yalikuwa mchango mkubwa kwa juhudi zetu sisi wa Pan-Africanist, kwa sababu sisi tukiongozwa na Mwalimu tunakubali, tunaamini kwamba Afrika haiwezi kuendelea bila kuungana. Huyu mtu ambaye haitosheleze ni hatari kiuchumi, kisiasa na kifikra. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye kikundi cha wana mapinduzi, lakini vile vile wazalishaji wa mali ambayo wanaamini kujitosheleza. Na hichi uchua mzalishaji wa mali, swala ambalo linafuata ni soko. Kama nazalisha mali hapa, nani atanunua bidhaa zangu? Ndio unakuta wana mapinduzi pamoja na wazalishaji wa mali tunaamini muungano wa East Africa, muungano wa Afrika, kwa sababu tunataka soko ya pamoja. Nimefanya vizuri kunialika hapa niweze kusifu wana mapinduzi wa Zambia, wa Zanzibar, ambao walitulekea serikali mpya hapa kutokana na ile ya sultani. Pili, kushukuru na kusifu wa Tanzania wote kutuwekea mchango kwenye juhudi za Pan-Africanism kwa kuweka muungano na kuulinda hii miaka yote. Asante sana, Mungu awabariki. Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda, naomba nimkaribishe kwa salamu Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda. Karibu.